Nenguruta version 2. Idhidi yana version 1. Giuga gavana kimani wa mata. Nenguruta version 1. Right, version 2. Mwadu wala mwawera ne ino. Adhene kwe kate ya. Nenguruta version 2. Mwaka hunu wa kuongea ukweli. Kufanyia watu wananchi wa Kiambu kazi. Is it? The Juja declaration. Tukisema unatuonyesha. Ukisema umejenga nursery school, unatuonyesha. Ukisema umejenga hospitali, unatuonyesha. Sababu mahospitali zetu na inyue ni moe. Madhivitali maitole, uladhi yukero kuwele mulu waluirio. Gotire dawa. Tiguo, nikukula mkuraka. Na modu oli yore, agatuma MCA, nigeza agosa okariyewe, toneo edo kisa okariye MCA. Eto ni maaki yuka ishongwa nwe, ona ishongwa taki kisa okariye MCA anyway. Tiko tulauga, ndiyo tunambia MCA saa tushikane. Mimi nilikuwa MCA, nilikata 2000 wakati wa gavana wa kwanza. Zile zilikuwa zinapatianwa nikakata, tukapigania wananchi, na nikio mamua hairegete kia senator. Toni muo nilene damo lwedera. Gide tiguo, ata nyinyo MCA, tafadhali, tupigania watu, wataona kazi yetu, nimego tuambararia. Neguo. Ah, mheshimiwa, karibia. Gokoti ijoruwe. None go ithie na ngoko menywe ta panado. Wathi wako rathi vitare gutire dawa kaugadi neria kuguru ku unywe. Eh? Wathi wako raisi di gutire mafuku. Sitaki kupitisha hapo. Kwenda modoro kagoto holidania goko gwito. Hatutapiganishwa tena hapa Kiambu. Tumekataa kupiganishwa. Adwa Nyere makideria Nyere. Adwa Nairobi makideria Nairobi. Adwa kuria konge maikare kwao. Tusemanagia tukiaria aja na cia bururi. No cia Kenya ne siasa cia kahwa ga komothai. Kahwa keruguru wa governor wa Wamatangi. Netoraiguithania. Na maigwa tofanga musamanio wa kahwa makabanga siasa nigetha maingate wa Matangi moke matuhenie. Wa Matangi ndugacoke kurira siasa cia kahwa. Na ithwe turekurangagira we. Sisi ndio tuta protect governor wetu maneno ya kahawa na kilimo. Nasikia vibaya kwa vile rais wetu ako na nia nzuri. Yeye alikuwa anataka kusaidia watu wetu, hata sasa anataka kusaidia watu wetu. Viongozi tukipata hiyo jukumu, badala ya kuangalia maono ya rais, inakuwa sasa sisi kazi yetu ni kwenda kupanga tu mipango ya mzozo, ya mvurutano, ya mambo mingi ya kuharibu mpaka ajenda yake. Wale watu wanataka kuendeleza hii kaunti yetu, tusimame imara, tusikilizane. Huu ni wakati wa kazi na mambo ya siasa hakuna. Ama namna gani jemeni? Ndio mnaona sasa mimi nikija hapa, wacha watu waseme mambo ya hizi atitoshui, mtu waseme juu ya nini. Kama na akilete toshui wewe ndalete yako, ama namna gani? Kama na akilete mahindi na fertilizer wewe tafuta yako hata wewe lete. Watu wanataka, ama namna gani? Hata kama wewe unako na gari ya kupenda sikupenda gari, kama na pende toshui, ama namna gani? Ndio hata hiyo gari ukilete tutachukua. Kama namna gani jemeni? Kwa vile mahitaji ni mengi. Ndio mimi nasema watu waache hii mambo ya mambo mengi ya kushinda wakikoroga hiki ambu. Kwani hiki ambu tuko na nini? Na nchi nzima imenyamaza. Ikiwa sasa wanaangalia mbele, hii miaka turudishi na tufanye kazi. Ukisikia jamii zote kutoka Mombasa, mahali kulikuwa na siasa mingi, akina Hassan Joho walinyamaza. Wale watetezi wengi walinyamaza. Ukisikia kule Western, akina Wetangula, akina Bullfighter, wote wamenyamaza, kazi inafanyika. Ukisikia ukiangalia kule Rift Valley, wale akina Ngeno wote walinyamaza. Ukiangalia akina Milio Dhiambo, hata sawa wameanza kutuliza. Ukiangalia huko hata huko kwetu huko Central, kule Meru, wengine watu wamenyamaza, ndio kazi ifanyike. Mbona Kiambu kila saa tukienda kupata amani unasikia mtu ameenda kutukoroga? Mimi niwaambie watu wetu wa hapa Kiambu, na nyinyi mkitaka tushinde, tukatae, tushikane mikono, tuseme ile kitu tunataka ni maendeleo, na tusiogope kumwambia mtu ukweli, ama namna gani? Na mtu akisimama kuleta hiyo mambo ya kugawa watu, mambo ya chuki, mambo ya uongo, tumwambie wacha hiyo yako wewe na naye, ama namna. Sisi kama MCS wa Kiambu tunataka amani, tujenge Kiambu. Wakati hata kwa nyumba baba na mama wako na amani, hata watoto wananona. Tunataka maendeleo ikue wapi? Kiambu ichumwa ni majority leader national assembly. Sasa yeye afanye kazi yake. Na sisi
sisi tufanye kazi yetu. Rais Ruto, sisi tulikupea kura yetu kama watu wa Kiambu. Na nitukupea kura zetu kwa sababu tulikupenda na ulijileta kwetu. Hakuna mtu alifanya sisi tukupea kura yetu. Na usidanganywe na mtu ya kwamba kuna mtu alipewa kura kwa sababu yake. Governor Dakla kwambia Deba, president wetu. In fact, it is them that benefited from associating themselves with you. Ndio tukawapea kura zetu. Wana wachache ambao wamekuzingira pale. Kuuliza president wetu, disassociate yourself with these fellas kwa sababu hawa watafanya watu wa Kiambu wakuchukie bure. Na ungeri njoo na sema za wake ama ona nyuma ikagera ke kiama ine koko hiyo ni jana ile tu kwa pesa simu wa Korea moya na rosho tu kwa kuru wa gemba ile wa mwezi wa Koibul rosho tu kwa kuru moya kio kaka ikimba na trena bishop all the near here. Ati ariamamu shokageria gatho nio mugocaga ira mundu ucio ngi shokageria ngai waku kio kaka ikimbaga tere na bishop all the near here. Ati ariamamu shokageria gatho pasi kia dominio nuko gudona mushimo ore reka cianisha kama he basare and all that gacokere ngigatho muno nie kugoka undu kamwe aciako toraiki na ni murihi wega muno tabagi inaga ako he kindu kibuhutitie vindo kubagi kumwira ni pesa shaka uga ni sa DJs kwa media photography videography na hodo masho mage more kashoka kai maha unogora una foundation eto makli foundation taru de shuke gira online wa kwa ta kwa mukire nayo ni mutore handu karaji ni mugure na pesa shia nyo kari wa te karango karase ji ato te mide kube wa kone jove atena wa mohon mamia oni ya na mani mago o hasta mala mazi leo ya ni de ti otoria kumade wana monini mami ezeka next gato maine secondary primary this is our Gorgeous Technical School. We are here to represent Gorgeous Technical. Kuga ndio amenituma kwa basari na shilingi 1 million Kenya shillings. Hivyo pia yeye ametutuma na shilingi nyingine 1 million Kenya shillings. So unaona hapo saa hizi tu hata nikiwani atoaga anio huo. Nikaza waoneke kana ukinyie. Nikaza hedegio gatu muona kitu kireku. Naye Koimburi, mbunge wa Juja, ambaye tunaheshimu sana, mtu down to earth, kijana mpenda watu, hata yeye ameongezea kwenye basari, shilingi nyingine kwa nyingine, 500,000. Atione ndio mambo unamalizia. Grupu zinatoka kwa 20 ball. Sasa ba, kijiko kubwa mambo. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ujeni. Na ni kadi. Pole pole. Na hiyo kitu ya watu wanatoka. Niko namba 20. Hawa tujue ni watu wagani wako hapa wanaangalia hizo kwa. Namba 21, 22, 23. Na ile nani? Hawa watu warudi huko. Angalia line ni huko nyuma, angalia pale. Nani? Watu wote warudi nyuma nani? 73, 74, 75, 76, 77. Ja. Nimefika 90. Nimefika 90. 90. Turudi nyuma. 90. 90. Nani huyo? Yes. Niko. Simama hapo kwa wili. Ukata namba 30 ni watu wawili. Nataka tu namba 31, 32, 34. Sawa, siwa nini? Ni hapo tafadhali. Angalia hiyo namba, confirm. Na tafadhali mtu akikuja kuja na namba.
watu